Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Safari ya kufuata begi masaa matatu. Nilitoka airport. Hili begi la kuingia kwenye ndege ndani la mpiga mchukua video. Langu nalipata. Angalisha view. Angalisha view. Ninaitwa babake na mimi. Naitwa babake na Levo. Raha Dubai, Habibi, come to Dubai. Come to Dubai. Hapa ndio sehemu pekee ambapo unaenda kukutana na wahudumu waliojua. Wewe mkajionee maajabu ya Musa. Kumbuka naelekea Dubai. How are you? You look so nice. Thank you. That is a very nice girl. Hi. Bane, let me tell you something to this one. Go, take it. Go, go. And I hear you happy. You can hear the castle. Your ID. Sir. Mr. Yes. Chibando. Yes, Mr. Chibando, it's me. What else you talking about, Mr. Chibando? So it's... On the other side, sir. What is your name? My name is Orsolia. Orsolia, ni mzuri jamani. Kumi na saba. Iko hapa. Uwezi kuonesha mazingira kama huu sio mchezo. Seventeen is there. Yeah. Okay. F kule ni shati. Namba yangu ya bahati 17. Why not? Baba, hapa ni mazito. Hapa nitaangalia nje mpaka nafika Dubai. Toa macho. Nitatoa macho mpaka nafika Dubai. Mwanzo mwisho mpela mpela. Ni kuangalia hapa majiji yote ambayo tutayapita. So, I'm so happy. Habibi, come to Dubai. So, very nice. Ebali, vipi ndugu? Sasa, mambo vipi? Wewe unaelekea Dubai? Kituko kingine kilichonikuta hapa Dubai. Tangu nimefika hapa sijaangalia TV. Sasa nasojulikana najiuliza, mbona remote ipo, TV iko wapi? Nikiangalia chumba chote hiki hamna sehemu kwenye TV, hamna. Ukubafuni huku kitandani, lile ni kabati na friji liko hapo, kiti aka ni dressing table kadogodogo ambapo mtu anaweza kaja. Kuna nini? TV iko wapi? Nikija hapo najiona mimi. Ndugu zangu, ukija hapo kwenye hoteli uone hicho kioo, hicho kioo ambacho unajiona, TV iko humo humo.
kwenye hiyo ni TV. Kwa hiyo ndikiwa wewe ukifika washe itawakia umo. Sasa kama wewe ujui ndugu yangu mwenzangu na mimi. Ukiwasha hapo itawakia umo ndani. Kuna hicho kioo. Kaya hapo niangalie na nataka TV kidogo. Unaona mambo? Umeona mambo? Kwa ni kioo, ukiangalia hivi ni kioo likubwa. Lakini kumbe TV iko humo ndani. Unaona bwana, kwa hapo utachagua unachokitaka. Channel. Shindilia, unaweza kuona vitu. Unataka kuona channel gani na nini? Hiyo ni mambo ya ndani. Unaona bwana? Ni kama ikioo. Kumbe TV iko hapo ndani. Kwa ukizima, ukija hapo ukazima, watu zima. Ukizima kinabakia ni kioo tu, unajiona mwenyewe. Habibi, welcome to Dubai.